Bwana asifiwe. Praise God, church. Amen. Praise God. Amen. I can see most of you are having smiley faces. Praise God. Amen. Nakumbuka last Sunday, Jumapili iliyopita. Ndugu zangu, tulisema tunaanzisha mchango to build kitchens, a kitchen for a pastor, si ndio? Pastor's kitchen, ama namna gani? Jikoni ya pa? Jikoni ya pastor ni ya kila mtu. Jikoni ya pastor ni ya mama assembly. Jikoni ya pastor pia ni ya dada. Sasa tukichanga pesa kuna shida. Tuchange pe? Zaka na sada? Weka kwaya mtu wa gita. Hii Jumapili, tuko na wageni. Kama ni mgeni mheshimiwa ambaye atasaidia na mchango wa jiko, situpige vigelegele akiingia. Wageni wetu, tuwaikie wimbo ama tuwekee wimbo? Hakuna Mungu mwingine ndiye kama sina baba na mama yako ndiye kama haya kanisa. Sasa huyu ni mgeni wetu mheshimiwa, si ndio? Nani anasimamia kwaya kwa hii kanisa? Wewe unje kupiga gita? Mgeni, huyu ni nani? Umekuja na yeye? Wewe ni kijana yangu. Huyu ni kijana yako wa mkono. Nishakuna yeye kazi. Kijana yangu. Now what to do? Sasa huyu gita. Sasa makofi ya kiasiki ya juu kwa mgeni wa pasta. Peana gita. We hope you know to play that tune, ndio? Nani anasimamia kwaya nani? Mama assembly ni nani? Mambo ya treasurer kwa meeting ya kanisa. Treasurer ni nani? Spirit huyu, hata paka umenyamaza. Iyo role tunapea nani? Mheshimiwa. Nani anasimamia vikundi vya wamama? Wewe, you are not serious. Iyo role yako tumepea mheshimiwa. Kupiga makofi, kupiga makofi. Nani anasimamia youth? Anaitwa Beriberi. Wewe anasimamia youth? Unajua kuwa youth ni nini? Last Sunday mkutano wa youth ilikuwa? Hiyo role yako tumepea mheshimiwa. Nani anasimamia mambo ya matanga? Matanga nani anasimamia? Yule wa kofia. Wewe unasimamia mambo ya matanga and you are never serious. Hiyo role tumepea pa? Sasa. Sasa leo pasta karibu, si pasta mheshimiwa, karibu sana. Hizo roles tunakupatia. Pokea kutoka kwa hii kanisa. Kuanzia leo kabisa. Sasa tuko na mchango wa jikoni yangu. Na jikoni yangu ni jikoni yako. Jikoni yangu ni jikoni ya kila mtu. Ya kila mtu. Kila mtu. Sasa tunaanza kutoa mchango na kikapu kiko hapa. Kila mtu ataanza kukuja na wimbo tuwekewe na huyu kwa ya master mgeni. Kwa master mgeni, weka wimbo. Toa ndugu. Toa ndugu. Sauti. Toa ndugu. Toa nyanya. Tuanze kukuja. Nani anakuja? Haya, tuanze kukuja. Tutoe na tutabarikiwa. Toa dada.
asante sana ndugu. Sasa kwa hivyo ninafurahi sana manake kulingana na michango iliyoko kwa simu na ile ambayo iko hapa inafika pesa 1300. Kuna mwingine? Ah. Dada, sasa nashukuru, sasa ni 1500. 500,000 Kenyan shillings. Ah, sasa si tuko na mheshimiwa. Tusimame nyote kwanza tumwekee wimbo na karibisha mheshimiwa. Tunaye mheshimiwa. Ae, tunaye mheshimiwa, hamtamweza. Tunaye mheshimiwa. Ae, tunaye mheshimiwa. Hamtamweza. Mheshimiwa. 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 Kwa Master, Thomas Assembly is a rose mumpatia vote. Ah, tunaye mheshimiwa. Hamtamweza. 500,000. Aongeze tu kitu ifike 2 million number 1. Ah, mheshimiwa. Michango yenu ya hii Jumapili. Huyu mheshimiwa atatoa kitu kubwa ifike amount 1 million sima. Ya, mheshimiwa. Karibu sana katika kanisa. Mheshimiwa. Na huyu mmoja umekauka. Mheshimiwa 50 po. Taongeza. Mheshimiwa. Taongeza. Nimekuja ni hiyo nimekuja kimu 50 kwa mheshimiwa. Mheshimiwa 50 kwa mheshimiwa. Mheshimiwa 50 kwa toka toka. Hii ni mapepo kanisani. Mapepo kanisani. Endelea tu. Sasa tumefurahi sana. Na michango yenu ya